Assalamu alaykum wa barakatuh. Kwa majina naitwa Tatu Ramadhani Shila, ni katibu wa JUAKITA, Jumuiya ya Wanawake wa Mkoa wa Songwe. Kupitia dua hii ambayo imeandaliwa na BAKWATA ikiwa imeongozwa na shehe wetu wa mkoa wa Songwe, sisi kama wanawake wa mkoa wa Songwe tuko tayari kumuunga mkono shehe wetu kwa maandalizi ya dua hii ya kuiombea amani nchi yetu, lakini kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea na kazi zake katika utulivu wa nchi hii, lakini katika zoezi ambalo tunaliendea la uchaguzi wa kuanzia wabunge, madiwani mpaka na rais. Sisi wanawake wa mkoa wa Songwe tutamsapoti pakubwa sana shehe wa mkoa, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukifanya naye kazi. Tutampa ushirikiano kwa kualika wanawake wa dini zote bila kujali itikadi za kidini, Wakristo, Waislamu, wote tutawaalika, wakina mama pamoja na viongozi wa serikali ambaye ni jinsia ya wanawake. Tutaendelea kumsemea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulingana na shughuli anazozifanya, lakini kuiwekea nchi yetu amani. Wanawake tunatembea, tuna amani, shughuli tunazifanya, hakuna shida yoyote, tofauti na nchi zingine ambazo zimeweza kukimbia makazi yao kwa sababu ya kutokuwa na amani na utulivu. Lakini kupitia kwa nchi yetu sisi tuna amani, tunafanya kazi zetu, tuna utulivu, hatuna shida, na ndio maana tumeona tumsapoti shehe kwa ajili ya kuandaa hafla hii ya kufanya dua kuiombea nchi yetu ya Tanzania. Sisi kama kina mama ambaye ndio walezi wa familia, tutaendelea kuwaelekeza vijana wetu waache na mambo ya makundi, hasa kipindi cha uchaguzi, kwa sababu kipindi cha uchaguzi kunakuwa na mambo mengi, na wanaekuja kuathirika ni watoto wetu kwa sababu ya kuingia kwenye makundi pasipokuwa kujitambua. Kwa hiyo tutawaasa na tunaendelea kuwaasa na tunaendelea kuwasemea vijana wafanye, kama ni siasa wafanye siasa za kiakili na siasa za kiutulivu, lakini watambue kwamba nchi hii, amani iliyopo ya nchi hii ni amani ambaye ni ya kujitosheleza, na ndio maana wanaweza kufanya matukio ya ajabu ya ajabu. Sasa kwa nini tuwaruhusu watoto wafanye matukio ya ajabu na wakati nchi yetu sisi tunataka iwe ya amani? Kwa hiyo tutaendelea kuwaelekeza vijana wetu manyumbani, lakini na sehemu zinginezo, hata kwa njia za ibada, makanisani, misikitini, waache na mambo ya makundi, waache na mambo ya vurugu, waache na mambo ya kuleta uchochezi kwenye nchi hii, hasa sehemu zile za uchaguzi. Wafanye uchaguzi kwa utulivu, na kama kijana ataona hawezi kuvumilia kufanya fujo zake za wakati wa uchaguzi, basi arudi nyumbani apumzike, kwa sababu akihatarisha nchi hii, vyombo vya sheria havitamwacha, lazima vitamshughulikia, na pale atakayeathirika ni mama na baba ambaye tayari ataanza kuhangaika na kijana kulingana na ukosefu wa nidhamu.